Ndugu zangu Waislamu, wote tuna shida, wote tuna mitihani mbalimbali ambayo inatukabili, wote tuna changamoto mbalimbali, tuna changamoto za maradhi, tuna changamoto za madeni, tuna changamoto za umaskini, tuna changamoto za watoto na mmomonyoko wa maadili, tuna changamoto za kudhulumiwa, kuna changamoto za kifamilia. Almuhimu, kila mmoja miongoni mwetu akiambiwa aeleze changamoto zake na shida zake, utashindwa kutusikiliza, kwa sababu kila mmoja ana matatizo makubwa yanayomkabili, yanatofautiana kwa daraja na yanatofautiana kwa hali tofauti tofauti. Ndugu zangu, hizi changamoto na shida ambazo zinatukabili ni fursa. Ni fursa. Ni fursa ya kutambua kwamba sisi kama binadamu si lolote si chochote. Ni fursa ya kutambua kwamba sisi ni mafakiri, hatuna tunachokimiliki. Ni fursa ya kutambua nafasi na uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala juu yetu. Shida zinazotukabili ni fursa, kwa mtu ambaye ana imani na anajitambua kama Muislamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, ya ayuhan nas, enyi watu, antumul fuqara'u ila Allah, nyinyi ni mafakiri kabisa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu huwal ghaniyyul hamid, Mwenyezi Mungu ndio mkwasi, ndio tajiri mwenye kushukuriwa. Tunapojielewa kwamba sisi ni mafakiri na sio maskini, fakiri ni daraja ya chini kuliko maskini. Tunapojielewa kwamba sisi ni mafakiri mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, utatambua nafasi yako na utatambua nafasi ya Mwenyezi Mungu, na utatambua unapopatwa na shida na changamoto ni nani wa kumkimbilia. Wa kumkimbilia ni al-ghaniyu al-hamid, mkwasi tajiri anayesifika kwa sifa zote zilizokamilika. Ndugu zangu Waislamu, kumshtakia Allah Subhanahu wa Ta'ala ni daraja ya juu zaidi ya kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wengi wetu tunafahamu kwamba kuomba dua ni ibada kwa Muislamu. Lakini vile vile wengi wetu hatufahamu kwamba kuna daraja ya juu zaidi ya dua, nayo ni daraja ya kumshtakia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kushtaki, kumpelekea mashtaka yako Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kumshtakia Mwenyezi Mungu, ndugu zangu Waislamu, ni kupiga ukelele wa ndani ya nafsi yako. Ndani ya nafsi yako ukapiga kelele ukasema, ya Allah, ya Allah, hunioni Mwenyezi Mungu. Nimefika katika daraja ngumu Mwenyezi Mungu, ya maradhi, ya umaskini, ya shida, ya watoto, ya familia, ya kazi, ya riziki. Ukelele unatoka ndani ya nafsi yako ukimwelekezea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii ndio maana ya kumshtakia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, ndugu zetu wengi Waislamu, kutokana na kutoelewa nafasi yao, leo wanawashtakia matatizo yao wanadamu wengine. Tunawaona makundi ya kina mama wa Kiislamu wakienda katika mihadhara ya maombi, katika majumba ya ibada yasiyokuwa ya Kiislamu, kwa viongozi wa dini wasiokuwa wa Kiislamu, wakihojiwa na kurekodiwa na kuzungumzia shida zao. Mimi wewe mtume wa Mungu, wanamuita mtu mtume wa Mungu, sijajaliwa kupata watoto, amevaa hijabu yake. Mimi mtume wa Mungu na mgonjwa, mtoto wangu tangu nimemzaa. Naambia ukiona wasiwasi, tutamuombea kwa Bwana na atapona. Huyu ni mwanamke wa Kiislamu, ameshindwa kuelewa nani wa kumshtakia. Ameshindwa kupiga ukelele ndani ya nafsi yake kumwelekezea Ar-Rahman, kwa maana kushtakia Ar-Rahman, shida zangu zisikilize. Hii ni kutokana na kutokuwa na imani ya kumtambua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah anasema, "Ash-shakwa innama takunu ila Allah Ta'ala." Mashtaka yanakuwa ni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Kama kala al-Abdu Salih,
kama alivyosema mja mwema kumshtakia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema innama ashku bathi, hakika mimi nashtakia huzuni yangu iliyoko ndani ya nafsi, wa huzni, na huzuni yangu inayoonekana, ila Allah, kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mashtaka yetu tuyapeleke kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Ndugu zangu, Nabii Ayyub alayhi salam, mtume ambaye amesifika kwa subra, tunafahamu katika historia alipatwa na mitihani ya kuugua, ya kufiwa na watoto wake, ya kufilisika, mpaka akabaki yeye na mke wake, na mpaka mwili wake ukawa unaoza kwa maradhi. Watu wanamhusia, ya Nabii Ayyub, muombe Mola wako. Akawa anasema, na astahi, naona aibu kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amenipa afya njema miaka mingi, amenijaribu na maradhi katika kipindi kifupi, nashindwa kuvumilia na kimbilia kumuomba. Hii ni kutokana na takwa na ucha Mungu aliyokuwa nao. Lakini mwisho wa siku akamlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa maradhi aliyomshika, tena kwa maelezo ya ndani kabisa, sema Ayyuba, Mwenyezi Mungu anasema, kumbukeni pale Ayyub idhnada rabbahu, pale alipomlilia Mola wake, sio idhdaa, idhnada, alipomshtakia Mola wake, anni masani yadhur, ewe Mwenyezi Mungu, mimi nimepatwa, nimeguswa na madhara, nimeguswa na madhara, wa anta arhamur rahimin, na wewe ndio mwingi wa rehma, mwingi wa huruma. Amemlilia Ar-Rahman. Pale pale Allah anasema fastajabna lahu, fa ya kufanyika jambo pale pale. Angesema thumma stajabna lahu, inawezekana ingechukua miaka mitatu, miaka minne, miaka 20, lakini Allah akasema fastajabna lahu, pale pale tukamponesha maradhi yake. Kwa nini? Alimshtakia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nabii Zakaria alayhi salam amefikisha umri mkubwa wa miaka 70, miaka 80, mke wake tasa, amelingania watu dini ya Mwenyezi Mungu, anaona mauti namfikia, lakini hakuna atakayerithi kazi ya da'wa, neno la Mwenyezi Mungu litapotea, afanye nini? Mshtakia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa Zakaria idhnada rabbahu, kumbukeni pale Zakaria alipomlilia Mola wake, Rabbi, ewe Mola wangu, la tadharni fardan, usiniache peke yangu, wa anta khairul warithin, na wewe ndio mbora wa wenye kurithisha. Naomba nipe mrithi mzee wa miaka 75 mpaka 80 na mke tasa. Pale pale Mwenyezi Mungu anasema fastajabna lahu, tukamuitikia dua yake na tukampa na mtoto atakayerithi kazi ya da'wa anayoifanya pale pale. Kwa nini? Alimlilia Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya nafsi yake. Alitoa machungu na changamoto zake ndani ya nafsi yake, akazielekeza kwa ikhlasi kabisa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu akazipokea pale pale. Nabii Yaqub alayhi salam alipopotelewa na watoto wake wote wawili, wa kwanza Yusuf alayhi salam na wa pili Benyamin, alipokamatwa, wawili wote wamepotea, mzee hana macho kwa huzuni ya mtoto wa kwanza, sasa amekuja na mtoto wa pili, akamlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumshtakia. Siku zote alikuwa hajamshtakia, lakini alipopotea Benyamin akaona hii imekuwa kubwa, akasema innama ashku bathi wa huzni ila Allah, mimi namshtakia huzuni yangu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa a'lam min Allah, na naelewa kutoka kwa Mwenyezi Mungu, ma la ta'lamun, ambalo nyinyi hamkielewi. Allah akamrudishia watoto wake wote wawili pale pale aliposhtakia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni msikivu. Anahitaji unyenyekevu wetu. Anahitaji sisi kujihisisha kwake kwamba hatuna wa kutusaidia zaidi yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anahitaji kutoka kwetu kilio chetu. Anahitaji kutoka kwetu kuamka usiku ukatawadha ukaswali ukamlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake shida zako. Na wallahi alazim, tuko ndani ya nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu atajibu dua yako. Ni jambo mujarrab. Linahitaji ikhlas
linahitaji kutambua nafasi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kile unachomuomba. Hakuna kitu ambacho kinashindikana kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, Bi Aisha radhiallahu anha, mke wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ni mwanamke anayesifika kwa ucha Mungu na tauhid. Bi Aisha radhiallahu anha alituhumiwa tendo la zina katika mji wa Madina, na waliotengeneza tuhuma hii walikuwa ni wanafiki kwa lengo la kumchafua Mtume sallallahu alayhi wasallam na kuuchafua Uislamu. Na tuhuma ile ikazagaa katika mji wa Madina, na kwa bahati mbaya shetani akaikuza kiasi cha kwamba mpaka maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam baadhi yao waliamini kwamba Bi Aisha radhiallahu anha amezini na amefanya uchafu. Habari hizi zilimfikia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam ni binadamu kama sisi, kinachomtofautisha ni wahi anayoletewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu akumteremshia wahi wa kumfahamisha yanayozungumzwa ni kweli au sio kweli, kama binadamu na yeye akawa hajui aamini nini, mpaka taarifa inamfikia Bi Aisha radhiallahu anha, binti mdogo kabisa, jina lake linachafuliwa na watu wameandaa mkakati mkubwa kabisa wa kuhakikisha kwamba hatoki katika tuhuma hizo. Bi Aisha radhiallahu anha, kilichomhuzunisha zaidi ni kwamba hata mume wake kipenzi hakuwa naamini kwamba amefanya au hajafanya. Baba yake na mama yake hawakuwa hawajui waamini nini. Hichi ndicho kilichomgusa Bi Aisha radhiallahu anha. Nasimuliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kufika jambo hili akamwendea Bi Aisha radhiallahu anha na akamwambia, ya Aisha, ewe Aisha, qad balaghani anki kadha wa kadha, imenifikia taarifa kutoka kwako kadha wa kadha, yani umeambiwa kwamba umefanya tendo la uchafu. Sikiliza haya maneno sasa. Idha kunti bari'a, kama wewe ni msafi na ni mkweli, huna makosa yoyote, fasayubriukillah, basi Mwenyezi Mungu atakutakasa. Wa in kunti alamti bidhambi au almamti bidhambi, na ukiwa umeteleza ukajiingiza katika dhambi, fastaghfirillahi wa tubi ilayhi, basi mtaki maghfira Mwenyezi Mungu na tubia kwake. Subhanallah. Haya ndugu zangu ni maneno mazito sana kwa Bi Aisha radhiallahu anha. Fikiria mapenzi alionayo kwa mumewe ambaye ni mtume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini leo anamwambia kama umetereza fastaghfiri li dhambik, taka msamaha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maneno yalimuingilia kama mshale wa moto unaoingia katika kidonda kibichi. Bi Aisha akamgeukia baba yake amtetee, ya abata, mjibu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mzee Abu Bakara anaangalia chini, hajui aseme nini. Anamgeukia mama yake, ya amma, ajibi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mjibu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mama yake anaangalia chini, hajui aseme nini. Wakati mgumu sana uliomtokea Bi Aisha radhiallahu anha. Akasema, laqad sami'tum bi hadha alhadith, hakika mmesikia maneno haya yanayozagaa, hatta istaqarra fi anfusikum wa saddaqtum bih, mpaka maneno haya yameingia katika nafsi zenu na mmeyasadikisha kwamba labda ni kweli. Nikisema sijafanya hamtaniamini, nikisema nimefanya mtaniamini. Sasa mimi sina cha kuwaambia chochote, sina cha kuwaeleza nyinyi sasa hivi chochote, isipokuwa nitasema kama alivyosema Nabii Yaqub alayhi salam, tamshtakia Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake ndio mwenye kufahamu. Mtume hafahamu, wazazi wangu hawafahamu, Waislamu wengine hawafahamu, anayejua ukweli ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fasabrun jamil, subira ni njema, tamsubiria Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu almusta'an, Mwenyezi Mungu ndio mwenye kutakwa msaada. Ala ma tasifun, kwa haya maneno mnayazungumza. Subhanallah. Ndugu zangu Waislamu, matukio haya yanatokea siku 29 katika mji wa Madina. Ukweli haufahamiki, Jibril hateremki, lakini baada ya Aisha kushtakia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, haijapita dakika Jibril iko kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
inateremka aya za mwanzo za surati Nur za kumtakasa Bi Aisha radhiallahu anha kwamba yaliyofanywa haya yamefanywa na kikundi miongoni mwenu ni uzushi. Baada ya nini? Baada ya Aisha kushtakia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu wa Islam, tumshtakie Mwenyezi Mungu shida zetu. Mwenyezi Mungu ni msikivu, Mwenyezi Mungu ni rahimu, lakini kweli tumlilie Allah subhanahu wa ta'ala kwa yale ambayo yanatusibu. Ndugu zangu wa Islam, kisa cha Bi Khawla binti Thalaba. Huyu ni mama mtu mzima wa kisahaba maskini kabisa. Qur'ani imeteremshwa kwa ajili yake. Tunaisoma mpaka siku ya kiyama. Huyu mama ameishi na mume wake anaitwa Aus ibn Samit. Miaka mingi wamezaa watoto. Lakini imefika kipindi cha utu uzima, mume anashindwa kuelewa fadhila za mke wake. Kama ilivyokuwa katika majumba yetu mara nyingi, mtu akiishi muda mrefu na mke wake anasahau fadhila zake. Aus akamtamkia mama Khawla maneno mazito sana. Wamepishana kidogo, akamwambia anti kwa dhahari ummi. Wewe ni kama mama yangu tu sasa hivi. Sio mke wangu tena. Kama mama yangu tu unanilea yani. Haya maneno kwa Waarabu ni mazito sana na hata kwetu katika jamii yetu. Yule mama miaka yote ya maisha leo mume wangu ananitamkia maneno kama haya. Akaondoka mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akaingia akamwambia ya Rasulullah katika time ambazo watu hawamtembelei Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nina maneno hasa nataka nikueleze. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamvuta pembeni. Aisha anasema nilikuwa niko chumbani najaribu kusikiliza huyu mama anasema nini kwa ajili ya kupata elimu. Maneno anayemnongoneza Mtume sallallahu alaihi wasallam sikuyasikia. Lakini yule mama akamwambia nimekuja kushtakia mume wangu. Nimeishi naye miaka mingi. Nimemfanyia mambo mengi ya khiri. Leo ameniambia maneno mazito. Nimekuja kwako kupata fatwa. Je, hii haitakuwa ni kuachana kwa haya maneno aliyozungumza? Mtume sallallahu alaihi wasallam hana majibu. Kambia ya Khawla, nyinyi mmeshakuwa watu wazima. Na yule ni ibn ammi yako, mtoto ammi yako. Naye ni mtu mzima. Vumilia. Endelea kuishi naye. Msaidie katika kipindi kilichobaki. Yule mama akasema la. Namshtakia Allah subhanahu wa ta'ala. Maneno alioniambia mume wangu namshtakia Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Sio kwamba hakutaka ushauri wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini alihisi ni kitu kizito ndani ya nafsi yake. Akaona kwa nini amlilie Mtume sallallahu alaihi wasallam, akageuza akaanza kumshtakia Allah subhanahu wa ta'ala. Ili anamaliza kushtaki, Jibril yuko mbele yake kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anateremsha Qur'an na aya ambao tutazisoma mpaka siku ya kiyama kwa sababu ya mwanamke maskini aliyomlilia na kumshtakia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema qad sami'a Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha. Mwenyezi Mungu amesikia maneno ambayo anajadiliana mwanamke ambaye anajadiliana na wewe kuhusiana na mume wake. Watashtaki ila Allah, na huyu mwanamke anamshtakia Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Wallahu yasma' tahawurakuma. Mwenyezi Mungu alikuwa anasikiliza mazungumzo yenu. Inna Allaha sami'un basir. Mwenyezi Mungu ni mwenye kusikia na mwenye kuona. Akateremsha aya zinazokaripia na zinazokaripia matendo kama haya ya kuwadhalilisha wanawake. Lakini shahid katika anachokizungumza, Mwenyezi Mungu mbingu ya saba amesikiliza maneno ya mwanamke anayemnongoneza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hata Bi Aisha yuko chumbani hasikia anasema nini. Lakini Allah mbingu ya saba ameyasikia na amemteremsha Jibril alayhi salam kuja kutoa fatwa kuhusiana na swala kama lile. Wanawake wa Kiislamu mnaye Mwenyezi Mungu Rahmanur Rahim. Mna matatizo. Mshtakieni Mwenyezi Mungu. Amka usiku. Muombe Mwenyezi Mungu. Una matatizo ya watoto, upati muombe Mwenyezi Mungu. Usiende kanisani kwa mitume, si kwa watu gani. Mwenyezi Mungu milango yake iko wazi, mshtakie, mlilie. Atakupa njia,
atatatua changamoto yako kwa njia njema anayoifahamu yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Usimshtakie mwanadamu mwenzako, utajiingiza katika shirki. Ndugu yangu Muislamu, mshairi anasema wa idha arratuka baliyatan fasbir laha, ukipatwa na matatizo lisubirie, sabra alkarim, subira ya mtu mkarimu, fa innahu bika a'lam, uelewe kwamba Mwenyezi Mungu aliyokuwa mkarimu kwako ni mwenye kufahamu zaidi. Wa idha shakauta ila ibn adam, na ukimshtakia shida zako mwanadamu mwenzako, innama tashkur rahimi ila alladhi la yarham, ni kama vile unamshtaki Mwenyezi Mungu kumshtakia kwa binadamu ambaye hana huruma aina yoyote. Tumshtakie Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Ndugu zangu Waislamu, mama mmoja, bibi kizee, ana mtoto wake mgonjwa, ana matatizo ya moyo. Amempeleka kwa madaktari mbalimbali, ameambiwa mama huyu mtoto anahitaji afanyiwe operation. Na daktari ambaye anaweza kumfanyia operation katika nchi ya Syria, yuko Damascus, anaitwa Dr. Hisham. Mpeleke kule. Yule mama nauli tu ya kumfikisha Damascus hana. Kumuona Dr. Hisham foleni ndefu, gharama zake ni mamilioni ya fedha. Hana uwezo wa aina yoyote. Huyu mama akawa anaamka usiku anamshtakia Allah subhanahu wa ta'ala. Dr. Hisham anasafiri kutoka Damascus anakwenda Jordan. Kuna wagonjwa wanamsubiri kule. Kabla hajafika Jordan, yupo kwenye ndege ndogo za abiria. Mvua kali ya radi imemfanya rubani ashindwe kufika. Akatua katika kiwanja cha ndege kilichopo karibu na Jordan, mji mdogo. Ana appointment za wagonjwa wanamsubiri. Ndege na mvua inaendelea kunyesha. Akaamua achukue taxi mpeleke. Wamekwenda na taxi, mvua imeongezeka. Wamefika sehemu, driver taxi anamwambia, "Dokta, hatuwezi kuendelea katika hali kama hii. Sioni mbele. Tupaki pale mpaka mvua ipoe, pungue kidogo." Kweli wakaenda wakapaki katika nyumba fulani hivi, kuna taa usiku inawaka. Wakasema waingie ndani hata wapate chochote yani. Akagonga, akafunguliwa. Wakaingia wakapumzika. Lakini daktari amepumzika anasubiri mvua tulie, ndani anasikia kilio cha mtoto. Kila mara yule mama anatoka anakwenda kumwangalia mtoto anarudi. "Subirini wanangu mpaka mvua itulie. Siendi, huko mbele kuna hatari." Daktari akasema, "Nasikia mtoto analialia, ni nini?" Akasema, "Ni daktari, ni mgonjwa, ana matatizo." Sasa nikamuona. Akaingia ndani akamwangalia, akampima, ana matatizo ya moyo, kaona ana matatizo ya moyo, ni daktari anamuona. Akamwambia, "Huyu mtoto ana matatizo, natakiwa atibiwe haraka sana." Akamwambia, "Ni kweli mwanangu, lakini nimeambiwa lazima nikamuone daktari mmoja anaitwa Dr. Hisham. Yuko Damascus. Mimi simjui, sina hela, gharama nyingi." Dr. Subhanallah anashtuka. Anasema, "Yeye mama, mimi ndio Dr. Hisham. Daktari bingwa wa watoto. Allah amenizuia. Ameiteremsha ndege yangu katika sehemu ambayo haishuki nikashushwa. Nimepanda gari lakini bado Mwenyezi Mungu akanizuia. Amenileta mpaka katika nyumba yako. Ulikuwa unafanya nini wewe mama?" Subhanallah, yule mama anaamka, anasujudu sijida za shukr kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na kisha anamwambia, "Dokta, kila usiku nilikuwa naamka na namlilia Ar-Rahman, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, kuhusu mjukuu wangu pekee niliyoachiwa na wanangu. Anakufa katika mikono yangu. Na Mwenyezi Mungu amekuleta Dr. Hisham mpaka nyumbani kwangu." Dr. Hisham akamshughulikia huduma za kwanza mpaka mtoto akakaa vizuri, na akampa na ahadi aende Damascus aendelee na matibabu. Subhanallah. Kitu gani kilichomfanya daktari afike pale?
ni mashtaka ya mama mtu mzima kumlilia Allah subhanahu wa ta'ala. Mimi na wewe ndugu yangu Muislamu, changamoto zetu ni fursa zitakazo kutukurubisha kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Tuwe wa kweli na Mwenyezi Mungu, tuamke tuswali, tumlilie Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, na tumwambie ya Allah, unaelewa madhambi yetu, unaelewa makosa yetu, unaelewa madhaifu yetu, unaelewa unatuneemesha sisi tunapandisha kwako isipokuwa madhambi matupu. Sisi ni viumbe dhaifu, mimi ni kiumbe dhaifu. Ewe Mwenyezi Mungu, nakushtakia kwako mashtaka yangu, naomba yapokee Allah subhanahu wa ta'ala. Halafu uone kama Mwenyezi Mungu hatopokea. Lakini ukimwomba Mwenyezi Mungu huna yakini, hujui utapewa au hupewi, ukawa unajaribu na unambipu, Allah subhanahu wa ta'ala hakupigii. Lazima uwe na yakini kwamba unamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, na kwamba atakupa kilichokuwa bora zaidi ya kile ambacho unamuomba.